Nayo serikali imetangaza mipango yake ya kujenga jumla ya mabwawa 100 kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kericho, katibu wa kitengo cha unyunyiziaji mashamba maji Paul Rono amekiri kwamba awamu ya kwanza itahusisha ujenzi wa mabwawa 33. Mpango huo utendeshwa na serikali kwa ushirikiano na sekta ya kibinafsi. Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Chirorot amesema ujenzi wa mabwawa hayo utatoa afueni kwa maeneo ambapo wananchi wanatabika kutafuta maji. In terms of water, we have had the government has put up a very comprehensive plan of water to build the mega dams, which are around 100 across the country. Currently, they are in the progress in terms of looking for investors and public-private partnership. And we floated the three big dams across the country to start with. And then after that, we are also supposed to put up others. Medium dams around 1,000, which is also in progress. And those medium dams will also facilitate in terms of quicker attainment of what is called sustainable development goal number 6 as we wait for the big dams to be completed. Ripoti ya ukaguzi wa kamati ya bunge imegundua misingi ya ukabila.